Hello, good people. Welcome to Marking Scheme TV, the home of all trending news. Kindly please subscribe kabla tuendelee. Kenyan YouTuber na content creator Kabi wa Jesus amewashangaza wa Kenya ini baada ya kuingia studio na kurelease his new song Aki Love. Aki Love song is dedicated to his wife as they celebrate their marriage anniversary. He is so talented and a rap kurap kama pro. Naona kipiga marap compare this time. This song got mixed reaction from his fans ambao walikomment na kusema, hii sasa ni nini nimesikia? Acha nisikize shusha nyavu kuosha masikio. Jinfana yakasema button ya kudelete iko wapi? Gonzalo naye akasema kutoka enzi za kuwekelewa bonoko bado hajawahi improve on music. Ha ha ha. Lakini Kenya mbona kila mtu ni msanii na wimbo zetu ni loko atuvuki borders bana. Mudhoni naye akasema what the fuck is this? Kim Kimani naye akasema zero talent. Guys, that's all for today. What are your thoughts about this song of Kabi wa Jesus? And please, kindly please subscribe for more updates.